ukiacha support na resistance, demand na supply na yeye anaweza akakupa direction ya kujua bei itaenda wapi. Hapa chini ni demand zone. Bei ikifika hapa, bei ifanikiwa kufika hapa, itakuwa demanded tena, kwa sababu before ilishakuwa demanded hapa. Hapa ni buyer waliingia wengi. Yani kwa kifupi ni kwamba buyer waliingia wengi, kwa hiyo bei wakaipush bei ikapanda juu. Kwa hiyo tunatarajia kwamba bei ikishuka hadi hapa chini, buyer ataingia tena kwa wingi, kwa sababu hiyo bei ndio wanaopenda kuibai kwa bei hiyo. Au wanaona kwamba kwa kipindi hichi bei ikifika hadi eneo hili ndio bei ya chini, wanabai, bei na shoot kwenda juu. Lakini huko kwenye supply zone maana yake ni kwamba ilipofika huko seller wana sell kwa bei kwa kiasi kikubwa kuishusha bei ishuke chini. No, na sifa yake ni kwamba inashuka kama hivi, poromoko kubwa. Moja kwa moja, yani drop downfall kama hii. Hiyo moja kwa moja wewe nenda juu kule, nenda kamaki supply zone, hiyo ni supply, ni sehemu ya supply. Kwa maana nyingine ni kwamba maana ya supply katika hali ya kawaida ni kwamba hiyo bidhaa inapatikana kwa wingi. Kwa maana yake hapa seller wameingia kwa wingi, wamebonyeza button za kusell nyingi. Kwa hiyo order za kusell zimekuwa nyingi kuliko order za kubuy. Ndo imekuwa nyingi, yani inapatikana kwa wingi sasa hii. Unaona GBP card inapatikana kwa wingi, maana yake imeshakuwa nyingi, lazima price ishuke chini. Umeona? Na huku alikadhalika hivyo buyer wameingia kwa wingi, maana yake order za kubuy zimekuwa ni nyingi mno kuliko order za kusell, lakini hilo tukio wamelifanya hapa chini. Kwa hiyo lazima price ipande. Tuna anticipate kwamba bei ikifika tena kwenye hii sehemu ya supply zone itarudi, kwa sababu hiyo ndio sehemu ya supply. Ni tofauti na kwenye resistance level. Bei ikifika kwenye resistance level inaweza ikavunja ile structure ikaelekea juu, na inaweza isivunje. Lakini hapa kwenye support na resistance, ukishakuwa na zone yako ya support na resistance support na demand, kikubwa unachokiangalia wewe ni kwamba zone yako ikishafikiwa point of interest kama hii, maana yake bei haiwezi kuvunjwa, kwa sababu hiyo ni sehemu ya demand. Yani bei ikifika hapo watu wanaitaka sana kwa bei hiyo wainunue, wanaidemand kwa bei hiyo ili ipande bei. Kwa hapa mara nyingi tunachokizingatia na kukifuatilia ni kwamba bei tunataka tuone ikifika ile eneo, tunataka tuone bei inaanza kuonyesha saini za kupanda juu. Ikianza kutuonyesha saini za kupanda juu, manake tayari tunajua hili eneo ni demand zone, ni sehemu ambapo trader wengi wanaidemand GBP card kwa bei hii hapa kwa kipindi hichi. Kwa hiyo ikifika hapa trader watakuwa wanaidemand vile vile, tutabai, tutembee na trend. Lakini alikadhalika huku juu itakapofika kwenye supply zone, ikija kwenye supply zone manake vile vile tutafanya maamuzi ya kusell, kwa sababu ikifika hapa manake seller wengi wanaona kwamba hii ndio bei yao premium ya wao kusell na kupata faida. Kwa hiyo ikifika hapa tutasell, tutachukua maamuzi ya kusell. Lakini tuna sell vipi? Sio tu imefika hapo una sell, no. Manake lazima tuone zile price action ambazo ni either kubadilisha character, change of character, au break of structure. Sasa break of structures tutaiangalia tukiwa tunatumia support na resistance. Lakini hawa supply na demand ni sehemu ambapo hela inakuwa demanded na hela inakuwa supplied. Hela inapokuwa supplied inakuwa nyingi, inasababisha hela inakuwa nyingi, inapatikana kwa wingi, lazima ishuke bei, thamani yake lazima ishuke. Lakini hela inapokuwa demanded, maana yake inatakiwa, watu wanaitaka, watu wanaiulizia, wanaifuata, wanaidemand, wanaihitaji. Maana yake lazima hela hiyo ipande thamani, kwa sababu watu wengi wanaitaka hiyo bidhaa, lazima ipande thamani. Namna jinsi utakavyokuwa unafanya analysis kwa kutumia supply zone pamoja na demand zone, na sifa yake ni moja kubwa. Drop tunasema kwamba ile kushuka kwa kiasi kikubwa kwa bei au kupanda kwa kiasi kikubwa kwa bei. Hata ukija huku chini kabisa, hii hapo unaikuta supply demand zone hii huku chini kabisa. Lakini kwa sababu tunapofanya analysis tunaangalia currently kwamba bei inafanya nini kwa hivi sasa, lazima tuwe tunacheza na matukio kwa wakati husika. Kwa hiyo lazima tuangalie currently bei inafanya nini. Na tunaona kwamba currently bei imepanda, lakini imetengeneza kama ranging, ambao ndo ranging hiyo tumepata supply zone pamoja na demand zone. Na kwa unaona sasa hapa, unaona kichotokea huko, unaona hii supply zone yetu, unaona ukivuta nikiileta hadi huku nyuma huko, unaona ilitokea kitu kama hicho,
Unaona huku ilishuka, ndio maana ilivyokuja tena ile eneo hapa, unaona imedrop kwa sababu hii ni supply zone. Tena huku mwanzo ndio ilishuka kabisa hadi chini kabisa huku, kwa sababu hapa ni sehemu ya supply. Kwa hiyo ilipofika hapa tena, sela wale ninakwambia kwamba wa sela wakawa interested kwamba hii bei ilipofika hapa watu walisell wengi, wakaishusha chini. Imefika tena hapa, lazima tuisell ishuke chini, kwa sababu kila mtu anafikiria kwamba watu watafanya hivyo hivyo, watu wote watafanya hivyo. Kwa ndio maana imeshuka hadi hapa kuja kwenye hii sehemu ambayo tumeona kama ni demand. Kumbe hii zone umeona hapa, nimezoom sana ndo nimeiona hadi huku kwamba ni zone kubwa ya supply, ni supply kubwa. Tofauti na hii demand ni demand ndogo tu, lakini hii supply ni supply kubwa ambayo kwa ukubwa wake, kama bei hapa sasa ikija kwenye supply zone, yani tuna anticipate hapo anguko kubwa. Umeona yani hapo tuna anticipate anguko kubwa mno. Kama bei ikitoka hapa kaja hadi hapo, manake itakuja hadi huko sasa. Speti itakuja hadi huko. Kitu kama hicho kinaweza kikatokea kwenye hili soko, kitu kama hichi. Naona vizuri kwamba hii ni supply zone, bei imeshushwa, ilishashuka ikashuka hadi huku, lakini ikajipambana, bei ikarise. Sasa hii huku chini huku na yenyewe ni demand. Hii tunasema demand ndogo, hii ni demand kubwa, demand kubwa. Kwa hiyo bei kama ipo inacheza kwenye supply, ipo karibu na supply huko. Kwa hiyo hapa lazima ikigusa supply ikaanza kuonyesha sahihi za kushuka, lazima tushuke nayo, kwa sababu lazima itakuja hadi huko, lazima ita drop hadi huko kuja kwenye sehemu ambapo ndo watu wataidemand tena, watu wataibai, ili waibai, watu watasubiri hadi ifike kwenye demand. Naona japokuwa kuna demand ndogo, hii yanaweza mambo yakabadilikia hapa kwenye hii demand ndogo, hii inaweza kashuka hadi kwenye hii demand ndogo, watu wakaibai kwa hiyo bei hapa. Inawezekana pia ikashuka hadi hapa, alafu watu wakabai ikapanda tena kuja juu, kwa sababu hii ni demand ndogo, lakini huyu ni supply mkubwa. Kwa hiyo supply mkubwa huyu sisi tutamzingatia kwa macho mawili kama bei ikimfikia, kwa sababu atakuwa na hela, ataishusha bei kwa kiasi kikubwa sana. Supply mkubwa ataishusha bei kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ni eneo ambalo tutakuwa interested sana, kama ambavyo walishusha huku before ame drop down. Kwa hapa na kwenyewe sana tutapenda hii movement, bei isije chini, ije juu kwanza, ije juu kwenye supply hapo, ili tuingie kwenye trade. Kija hapa tu ikafika ile eneo, afu ikaanza kuonyesha bearish, sijui hivi zile evening star, pin bar, maana yake moja kwa moja tunajua kwamba bei inabadilisha direction, inaanza kushuka chini, tunaingia kwenye trade, tunashuka nayo. Lakini hapo tayari tunakuwa tunachanganya mpaka hapo. Si unaona jinsi tunavyochanganya sasa, zile break of structure, change of character, unaona market structure, kujua kwamba hii ni uptrend and downtrend au ni kitu gani, pamoja na time frame, yani vyote vinachanganywa, yote ni silaha. Kwa hiyo ikija hapo pap, tuna drop nayo, tutaweka order kubwa. Hii ndo tunasemaga risk to reward ratio, risk to reward ratio, kwa maana ukiingia kwenye trade kwenye supply hapa, risk reward yake ni kubwa zaidi, kwa sababu wewe utakavyo trade, maana yake stop loss utaiweka juu, utasell hapo, stop loss utaiweka kwenye ile level huko, labda utaacha bei shuke. Kwa hiyo risk to reward hapa si ndo entry. Risk to reward maana yake unacho risk ni hichi hapa kidogo sana, unacho risk ni kutoka hapa soko, bei ikitoka hapa ikija hadi hapo, utatolewa kwenye market, utapoteza labda $2, $3, itategemea na lot size uliotumia. Lakini je, bei isipoenda upande huu, ikienda upande wako, reward yake unaiona? Reward yake hadi huko chini ni kwamba litaenda upande mrefu, na hiyo sio kwamba wewe umesema, ni technical analysis ndio imekwambia kwamba soko linaweza likaenda hadi huko, kwa sababu kuna hizo zone ambazo umeiona huko chini. Unaona, kwa hiyo ndio tunaita risk to reward ratio, high risk to reward ratio. Inatakiwa iwe
kwamba unachopoteza kiwe ni kiasi kidogo. Technical analysis lazima ifikie hatua ikwambie kwamba utakachokipoteza kitakuwa ni kidogo, lakini utakachokipata kama trade yako ikienda vizuri kitakuwa ni kikubwa. Ndio tunaisema kwamba risk to reward ratio hii. Wao wanaandika unakuta ratio tunaitaga RR, risk to reward ratio, inakuwa ni sawa sawa, unaweza kusema labda 1:4 risk to reward ratio. Kwamba mimi na riski kupoteza 1 lakini natarajia kutengeneza 4. Ta riski 1 lakini kama soko likienda tofauti na mimi, maana soko likienda tofauti na wewe hapa utapoteza 1 tu. Soko likienda sawa sawa na wewe utatengeneza 4. Ni tofauti na ukiwa riski to reward yani stop loss umeiweka kule alafu yani technical analysis inakwambia kwamba soko litaishia hapa. Yani umeona kuna zoni labda iko hapa maeneo haya. Hii hapa kwa mfano tuchukulie hii. Hii ni risk to reward mbaya, kwamba entry yangu mimi hii endapo, ngoja niandike kabisa entry. Hivi vitu bwana hivi. Vinawasumbuaga entry, stop loss, take profit. Hii trade hata kama ikienda upande wako, yani ni risk to reward ni mbaya. Yani plan yako ya risk to reward ukiiweka hivi inakuwa mbaya, kwa sababu huwezi kusema kwamba entry yangu hii hapa, endapo kama ni soko likienda upande wangu nitachukua faida hapa. Endapo kama soko likienda tofauti na mimi nitaizuia hasara huko. Maana soko likienda tofauti na wewe unapata hasara kubwa zaidi, tofauti na soko likienda upande wako unapata faida kidogo. Hiyo ndio risk to reward. Kwa hiyo lazima siku zote unapoingia kwenye trade lazima faida utegemee kwa faida lazima iwe kubwa. Kama tu mfanya biashara, kupunguza gharama za cost za matumizi na kuongeza faida, ndio tunachotakiwa kukifanya. Hakikisha hii inakuwa ndogo kadri inavyowezekana, stop loss inakuwa huku na reward inakuwa kubwa kadri inavyowezekana, ili kummotivate trader aendelee kuwekeza kwenye trading. Lazima faida uje approach kuichukua huku. Hiyo inakuwa ni plan yako nzuri, japokuwa sio kwamba lazima soko liende hivyo hivyo kama ulivyotaka. Linaweza lisiende hivyo, lakini wewe unakuwa tayari umeshafanya kila kitu ambacho kinatakiwa, plani kwamba reward yako itakuwa ni kiasi gani kulingana na jinsi strategy inavyokuambia. Lazima plan na ujue, na siku zote mtu anaye plan ni tofauti na mtu anayeenda bila plan. Anaenda bila plan maana yake ndio unakuwa na hote, lakini ukiwa unaenda na plan hivyo unakuwa unajua unachokifanya, na mara nyingi soko litakuwa linaenda upande wako. Haya, nasema demand zone yetu ni hii. Hiyo ndio demand zone kwa sahihi. Ndio mchezo ambao useti sasa. Kama hivyo basi unaweza ukaenda kufanya mambo yako, unasubiri point hii, supply na demand. Hizi ndio point za point of interest. Unasubiri hizo point zifikiwe. Zikifikiwa hizo point, wewe unakuja ku trade. Subiri bei ifike hapo. Kama hapa bado kidogo tu ifike juu hapo. Ikifika juu kuna probability kubwa sana ika drop chini, kwa sababu supply zone hii ni supply zone stronger. Zone ni nguvu. Kwa hapo aidha una set alert. Kuna alert tu aga mimi naziset hapa. Sema hii na record imeziba hapa, kwamba bei ikifika kwenye hii zone tu, kwenye hii zone ni shilingi ngapi, ni labda ya nisome bei 1.7405. Basi uona iseti bei ya 1.7405 alarm. Na set alarm. Kuna sehemu hapo ya kuweka alarm. Ukiweka alarm basi maana yake ikifika tu bei ikipanda ikafika hadi ile eneo,
wewe anakutumia alarm kwenye simu yako. Simu inakuwa inapiga alarm kabisa, yani alert tunaipata. Unaona yao. Kwa hiyo ukishapata alarm unajua bei ishafika kwenye ile sehemu ambayo nimeset. Maana yake unakimbia unafungua chat sasa. Yani hii maana yake ni kwamba usiwe muda wote eti umekaa unaangalia chat unasubiri eti bei mpaka ifike hapo. Inakuwa unapoteza muda, unachoka. Una set tu alert ya bei ikifika hapa itakuwa ni sehemu nzuri. Basi ikishafika sasa hapo kwenye alert ukifungua unaikuta bei ipo kwenye sehemu husika. Sasa hapo sasa ndio hiyo alert anatumia kwenye simu. Wanakutumia kwenye simu. Kama mimi wananitumia hapa wana notify hapa kwenye hii kompyuta. Lakini pia kwa sababu nime log in kwa kutumia email yangu, na hii ninayo pia kwenye simu hii TradingView. Nikiseti hapa hadi kwenye simu, hata nikiwaga nipo kule nyumbani na hiyo na kwenye simu wana ikifika ule muda wanatuma, inakuwa inapiga kama alarm, yani inapiga kingola. Simu yako inakuwa inapiga kingola. Wewe ukawa unaisubiri mpaka ifike hapo, inakuwa ni kazi kubwa sana. Shafika ile eneo basi, kwa sababu kabla haijafika ile eneo huwezi kusema eti ni sell hapa hapa. No, haiwezi kusell hapa mpaka ifike kwenye supply zone. No, supply zone yenyewe. Ikishafika kwenye supply zone hapo, na ikifanikiwa kama kuja kusweep ka liquidity maeneo hayo pap, afu ikifanikiwa kupavuka kidogo, afu ikaanza ku drop sasa chini, basi hapo ndo panakuwa patano pa wewe kuingia, ndo entry. Ndo entry yenyewe, ndo sehemu ya kuingia kwenye position. Ingia kwenye position, nakumbuka kwamba bei ukishaingia kwenye position, bei ikaenda upande wako kidogo tu, yani sio kidogo, ikaenda upande wako labda maeneo haya, stop loss huyu tutamleta kwenye entry kwanza. Hatua ya kwanza lazima aje hapa. Kwa hiyo tutakuwa tuna entry automatically, tutamuondoa entry, tutakuwa na stop loss kwenye entry na stop loss. Atakuwa stop loss sababu ushaingia kwenye entry inakuwepo pale pale, itaonekana tu, itakuwa inaonekana. Kwa stop loss atasogea hapo, maana yake huyu hata akigeuza akija hapa atatutoa katika loss, hata tutoa katika hasara. Atatutoa katika kusogeza na nini wakati fulani kana alikuwa unaikibiza bei unaikata na stop loss. Kusogea tu pale kanitoa nje na pesa. Unaona, yani inakuwa ni bora utolewe nje na vidola vidogo kuliko kukubali kumwachia huyu soko, kuliachia soko likuchukulie wewe hela hata kidogo. Yani usikubali hata kidogo, yani ni bora likutoe kwa sababu likikutoa na kifaida kidogo, au likikutoa na hela yako ile ya mtaji, si unaingia unabonyeza tena trading nyingine, maana yake mtaji wako bado upo safe, una trade tena kwa mara nyingine. Lakini likikutoa na hasara mara mbili mara tatu, huwezi kutrade, huwezi kuplace trade. Kwa hiyo hivyo ndio tutatela sehemu nyingine ukakope ulete wakazinga tukawa bila ile. Sasa hivyo inakuwa sio sawa. Kila siku leo unaona nani sasa ile mchezo wa kubet inakuwa kwa sio sawa. Kwa kuna wakati unaweza kukuta wewe ukifula ziko hapo tena tusione kuna faida. Kisha tunapigwa unaendelea. Beti bwana sio. Hapo la mkogo wa live. Kisha ingia tayari kule. Unakuwa kama addicted. Unakuwa yani ndio unaona hicho ndio kitu pekee. Lakini ndio hivyo, kwa sababu mtu kama huyo anakuwa alishawahi kula. Alishawahi kula. Danganyika kula alikula na siku ile ananiambia alikula sishi ngapi. Anambia kwa wake anaongea kile yake anifundisha. Kweli hatari. Hatari sana. Hapa hizi nasema kwamba ni support na resistance pamoja na mwenzake demand na supply. Wanafanana kidogo lakini wanatofautiana, kwa sababu support na resistance yeye anaangalia rejection, multiple rejection. Supply zone anaangalia drop down ama kupandisha bei kwa haraka ama kushuka kwa bei kwa haraka zaidi kwa kiasi kikubwa, ndo anakuwa supply zone au atakuwa demand zone. Tuseme